Leo nitakufundisha jinsi ya kutengeneza blog yako na kuingiza pesa. Vijana wengi huwa wanasumbuka katika kutafuta ajira. Sasa leo nimekuja na mbinu hii ambayo itakao kusaidia wewe kuweza kujiajiri binafsi bila kuajiriwa na mtu. Utaweza kujiajiri mwenyewe kupitia mtandao. Kama nilivyosema hapo mwanzo, utatengeneza pesa kupitia blog yako. Sasa mimi nitakufundisha namna ya kutengeneza blog na kuweza kutengeneza pesa. Sasa unawezaje kutengeneza pesa kupitia blog yako? Naomba twende hatua kwa hatua ili uweze kunielewa ni kitu gani ambacho ninacho kufundisha. Kabla sijaenda mbali, nipende kukukumbusha kwamba kama bado haujasubscribe channel yangu, tafadhali na kuomba ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata video zangu mpya ambazo nitakazotoa. Sasa tena tukaone ni njia gani ambazo zitakazotusaidia sisi kuweza kuingiza pesa kupitia blog yako. Mbinu ya kwanza ambayo itakayo kusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa kupitia blog yako, mbinu hiyo ni kupitia Google AdSense. Google AdSense ni kitu gani? Google AdSense yani ni matangazo ambayo Google wanayaweka katika blog yako. Sasa utakapofikia hatua ya wewe kuweza kupata matangazo ya Google yaingie katika blog yako, hapo ndipo utakapoanza kulipwa na Google. Kwa hiyo ni mbinu ya kwanza ambayo itakayo kusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa kupitia blog yako. Mbinu ya pili ambayo itakayo kusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa kupitia blog yako ni kuweka matangazo ya watu katika blog yako. Labda unaweza ukaingia mkataba na mtu, bwana, mimi naomba unitangazie, labda mimi ni fundi umeme, labda naomba unitangazie kwamba nafanya kazi hizi na napatikana sehemu fulani. Kwa hiyo kwa namna hiyo pia unaweza ukaingiza pesa. Kwa hiyo hizo ndo namna mbili tu ambazo zitakazo kusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa kupitia blog yako na kujiajiri wewe mwenyewe binafsi. Sasa ni vitu gani ambavyo unapaswa kuwa navyo kabla ya kuanzisha blog yako? Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuwa nacho kabla ya kuanzisha blog yako ni uwe na maudhui ambayo utakayoweza kuyawasilisha kwa watu. Sasa maudhui yenyewe yanaweza yakawa kama vile, labda wewe ni mtu ambaye unapenda mambo ya udaku, mambo ya michezo, labda tutorial za technology, labda na vitu vingine vingi, labda music, yani vitu vingi sana ambacho wewe utaweza kukiwasilisha kwa watu. Kwa hiyo hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho kitakachokusaidia wewe kuweza kutengeneza blog yako na kuweza kukua. Kitu cha pili, hata kama una maudhui kibao, lakini unapaswa kujitahidi kuwa na maudhui ambayo yako update ama yanayo trendi, maudhui yanayo trendi. Kwa hiyo ukisikia labda kuna taarifa fulani imetoka, labda wewe ni mtu wa udaku au wewe ni mtu wa michezo, basi uwe ufanye haraka kuweza kuiposti hiyo makala katika blog yako. Kwa hiyo kupitia hivyo unaweza ukakuza blog yako na watu kuweza kukufikia kirahisi zaidi. Kitu kingine ambacho kitakachoweza wewe kuweza kukusaidia kutengeneza blog yako na kuifanya blog yako kuweza kukua ni kuwa na mitandao ya kijamii mbalimbali. Kuwa na mitandao ya kijamii mbalimbali kama vile unaweza ukawa na Phoenix, labda umejiunga huko, WhatsApp, Netflix, pia as well as Facebook na Instagram huko.
Kwa hiyo kama utakuwa umejiunga huko, itakuwa ni rahisi zaidi watu kuweza kukufikia. Yaani pindi unavyoposti posti yako katika blog yako, unaichukua ile pale posti unaituma katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kupitia hivyo utasaidia blog yako kuweza kukua na watu kuweza kukufikia kwa haraka, na blog yako kuweza kusambaa kwa watu na kuweza kuipata, na baadaye kuweza kujiingizia kipato. Kwa hiyo kama wewe utakuwa utaweza kujitosheleza katika vitu hivyo ambavyo nimevisema hapo mara ya kwanza, unaweza ukatengeneza blog yako na kuweza kujiingizia kipato chako mwenyewe, kuweza kujiajiri wewe mwenyewe binafsi. Kuna vijana wengi sana wameweza kujiajiri kupitia blog. Kwa hiyo wewe unashindwa vipi kuweza kujiajiri kupitia blog yako? Unaweza ukawa unatumia simu, kazi yako tu ni kupiga na kupokea, labda kutuma message, kuchati na watu, lakini simu ina matumizi makubwa sana. Kwa hiyo kama utaweza kulifanikisha hili, utakuja kunishukuru baadaye, utasema bwana, tunashukuru kwa kitu ambacho ulichotufundisha. Kwa hiyo naomba uzifuatilie hizo mbinu ambazo nimetoka kuzitaja hapo mara ya kwanza. Pia nipende kukukumbusha tena, kama bado haujasubscribe channel yangu, tafadhali na kuomba fanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata video zangu mpya. Hii ilikuwa kama ni introduction ambayo itakayokusaidia wewe kuweza kutengeneza blog yako. Leo sitaweza tena kuingia moja kwa moja na kufundisha ni jinsi gani unaweza kutengeneza blog yako, nitakuwa kama na kuchanganya fulani hivi. Kwa hiyo leo nakupa mwangaza. Video yake inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo utakapo subscribe channel yangu hapo chini kwenye maandishi mekundu, pindi na kubonyeza hiyo alama ya kengele, pindi nitakapotoa video zangu mpya, uwe wa kwanza kuweza kukufikia. Kwa hiyo kama utafanya hivyo, video ambayo nitakayotoa ya kutengeneza blog practically utaipata. Maudhui yangu siku ya leo yameishia hapa. Sitahitaji kuendelea huko kwenda kutengeneza blog kwa sababu nitakuchanganya. Kwa hiyo video yake hiyo itakuja, hii itakuwa ni part 1 ya ambayo inakufundisha ni jinsi gani unaweza ukatengeneza blog yako na kujiingizia kipato. Kama umependezwa na video hii, usisahau kulike hapo. Pia nakuomba udondoshe komenti yako hapo chini kama unahitaji msaada wa aina yoyote ule, au ni sehemu gani unaweza ukashauri tuboreshe. Kupitia komenti yako hiyo mimi nitaweza nikachukua na kuweza kuboresha sehemu ambazo nimeteleza hapa ama kwenye video zangu ambazo nilizopita. Kwa hiyo pia usisahau kushare video hizi ili wengine waweze kupata vitu kama hivi. Hivi ni vitu adimu, havipatikani kwa kila mtu. Kwa hiyo usisahau kushare video zangu ili wengine ziweze kuwafikia kirahisi zaidi. Ndio mwisho wa maudhui yangu haya siku ya leo. Bye bye.